Chama Quartus akihusika jumla na magoli 20. Priskope amefanikiwa kuvuka ndani aliko bull striker Medie Kagere, ukiwa naye juu yeye na Priskope kama duo, no problem, hakuna tatizo. Alichokifanya ni kuvalisha kilemba kwenye kombe la Simba, amevalisha shada kwenye kombe wanalotarajia kukaribishwa leo kulitwaa. Anatoa na salamu zake kwa Shomari Salum Kapombe, lakini kwa Medie Kagere ni wakati mzuri akirere kwenye kikombe cha wafungaji hatari. Chris Kope ametulia uzuri sana licha ya jitihada binafsi za Jonathan Nehima, na hakuwa na namna yoyote zaidi ya kuwa shuhuda kama walivyopita mashuhuda, wakati Medie Kagere akiweka ya nguvu imemkuta Chama. Pasi nzuri tena, yuko Shomari Salum Kapombe, ameingia kwenye box. Priskope kufunga imekuwa si matatizo tena kwake, hana tatizo anapoiona milingoti mitatu. Priskope Mushimba Mugalu, the animal, the most scariest animal in the squad and in the pitch right now. Rafiki mpya wanyavu na adui mpya aliyetengenezwa kwa walinda mlango wa timu tofauti tofauti ligi kuu. Bala 14 msimu huu na ni msimu wa kwanza. Atamfanya Hemedi Suleiman Morocco, alitamani kuituliza pressure, lakini mwendo ambao alichomoka nao Shomari Salum Kapombe akaona isiwe shida, kapigilia msumari wa moto kwenye mfuniko wa kikombe cha VPL msimu huu. Jina lolokiwa ndani mpaka sasa ni la Medie Kagere, na the animal, the beast. Priskope Mushimba, pasi nzuri aliko John Rafael Boko kwenye penalty box, ni penalty. It's not over until it's over. Hauishi mpaka uishe kabisa, wanasema Waswahili, mwenye nacho anaongezewa. John Rafael Boko ndiye mwenye hatamu na mpira wa kuvuruga hili. Ni Jonathan Nahimana alikwenda akaflick vizuri sana akijaribu kutafuta njia kwenda ndani, na Steve Dua akalala yombo na John Boko. Tafsiri ya mwamuzi nyeupe, concentration ya hali ya juu kwa John Boko. Jonathan Nahimana ndiye kizingiti baina yake na Mugalu Boko.